Uhali gani hapo ulipo? Karibu katika takriban dakika 15 za balozi leo, moja kwa moja kutoka ndani ya balozi wa Marekani hadi katika speaker za redio yako kwa hisani ya redio ya shirika sambamba na mitandao yetu ya kijamii kupitia Usembassytz kwenye Facebook, Instagram, Twitter, SoundCloud pamoja na channel yetu ya YouTube. Katika balozi leo wiki hii nakuletea ripoti maalum kutoka kwa wanufaika wa ruzuku ya mfuko wa balozi wa Marekani wa usaidizi wa VVU na UKIMWI kwa asasi za kiraia. Karibu tuwe sote hadi mwisho wa matangazo haya. Hii ni Ubalozi leo ikiletwa kwako nami Muhammad Mvumbago. Hivi karibuni katika hafla fupi iliyofanyika katika makazi ya balozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, balozi wa Marekani Dr. Donna J. Wright alitoa misaada ya ruzuku kutoka mfuko wa balozi wa Marekani wa usaidizi wa virusi vya UKIMWI na UKIMWI kwa asasi za kiraia 13 zisizozalisha faida na zilizosajiliwa, yakiwemo mashirika ya kidini kutoka kote Tanzania yenye kutekeleza miradi inayoshughulikia VVU nchini. Ufadhili huu wa misaada hiyo unatokana na mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa usaidizi wa UKIMWI, yani PEFA, ambao unawakilisha dhamira ya serikali ya Marekani kukabili janga la virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Tukumbuke pia tangu kuanzishwa kwa PEFA mnamo mwaka 2003, serikali ya Marekani imechangia zaidi ya dola milioni 4.6 kushughulikia virusi vya UKIMWI kwa nchi ya Tanzania pekee. Miradi iliyoshinda ruzuku hizi inazingatia vipaumbele muhimu vya kimkakati, ikiwa ni pamoja na kuboresha elimu ya matibabu kati ya watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, kupunguza unyanyapaa na ubaguzi, suluhisho za ubunifu za kupunguza unyanyasaji wa kijinsia, yani gender-based violence, na kufikia wanaume kwenye upimaji wa virusi vya UKIMWI, matibabu, sambamba na uboreshaji wa huduma bora za VVU kupitia ufuatiliaji unaongozwa na jamii husika. Miongoni mwa asasi na taasisi 13 zilizonufaika na tuzo hizi za usaidizi wa virusi vya UKIMWI na UKIMWI kutoka ubalozi wa Marekani kwa mwaka 2020 ni pamoja na mpango wa kitaifa wa VVU na UKIMWI wa BAKWATA, ambao utafanya kazi na waelimishaji rika kwa kushirikiana na watu wa huduma za afya katika wilaya ya Uvinza kupitia vituo 15 ili kupunguza na kuondoa kabisa maambukizi mapya ya VVU na UKIMWI katika mkoa wa Kigoma. Hebu tumsikie mkurugenzi Asina Shenduli. Naomba kwa dhati kabisa nitoe shukrani kwa mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na UKIMWI pamoja na balozi wa Marekani nchini Tanzania kwa ufadhili ambao wamekuwa akiendelea kutupatia. Kwa kweli tunashukuru sana, kwa sababu ufadhili huu kwa hakika unakwenda kuwahudumia watu ambao wana uhitaji, watu ambao ni wa chini kabisa, watu ambao ni ngumu kufikika kwa urahisi. Shughuli kubwa ambazo tutakwenda kuzifanya ni kuhakikisha kwamba tunaunda vikundi vya kusaidiana kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI na UKIMWI wenyewe kwa wenyewe. Watasaidiana, watakaa pamoja, watapeana uzoefu wa jinsi ya kutumia dawa kwa usahihi, lakini pia kudumu kwenye tiba na matunzo ili mwisho wa siku waweze kufubaza virusi vya UKIMWI na mwisho wa siku tuweze kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Lakini pia tutakuwa na vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tunatoa huduma, tunawafuata watu kwenye maeneo yao, kwa sababu changamoto kubwa ni hiyo ambayo watu wanatoka maeneo yaliyo mbali. Kwa hiyo tutapeleka huduma karibu na watu, tutakuwa tunawapelekea hizo huduma, tutakuwa tunawapa dawa kwenye maeneo yao, lakini pia kuendelea kutoa elimu ya ufuasi sahihi wa dawa na umuhimu wa kudumu kwenye tiba. Zetu sisi tutakwenda kufanya wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Tunashughulika na vituo 15 vya tiba na matunzo tukiwa na waelimishaji rika 17 ambao tutashirikiana nao, lakini kwa pamoja tutashirikiana na wahudumu wa serikali na vituo vya afya vya serikali, kwa sababu sisi ni wadau, lakini tunaunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunapunguza kabisa au tunaondoa maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Naye Bireda Mtambatia kutoka shirika la msaada wa kukuza afya Tanzania THPS kupitia ruzuku hii anazungumzia uboreshaji wa upatikanaji wa huduma kwa jumuiya na vituo vya kinga na matibabu ya afya katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Nashukuru sana. Kwanza kabla sijasema kuhusu huu mradi, kwa niaba ya timu ya Tanzania Health Promotion Support, natoa shukrani za dhati
kwa kupata imani hii ya kupata mradi mwingine kupitia mfuko huu wa balozi wa Marekani wa kushughulikia shughuli za ukimwi. Mradi ambao THPS iliuandika ni mradi wa kupunguza athari za ukatili wa kijinsia, kwa Kiingereza tunazungumza ni gender based violence, kwenye kata tatu za wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Wilaya hizo ni Vikindu, Mkuranga na Kimanzichana, ambayo ni wilaya yenye wakazi ni kata zenye wakazi kama 1080. Sisi THPS katika mradi mmoja ambao tunafanya kwa kupitia ufadhili wa serikali ya Marekani kama nilivyosema hapo awali PEPFA, tumekuwa tukisupport wizara kutoa huduma za tiba, kinga na ya ukimwi kwa Watanzania mkoani Pwani, yakiwemo haya maeneo ambayo nimeyataja. Tuliona jamii ya Mkuranga itafaidika sana tukiweza, kwanza, lengo la kwanza kuhamasisha jamii yenyewe iwe na uelewa mzuri kuanzia viongozi na jamii, uelewa mzuri wa masuala ya kijinsia, mila na desturi potofu ambazo aidha zinawakandamiza, kwa mfano jinsia moja ya kina mama kupata huduma, mila na desturi ambazo zinaweza kuwafanya wanaume wajisikie wana nguvu sana, kwa hiyo wasiende kutafuta huduma wanapoumwa, ili waweze kubadilisha mtazamo huo na kutumia huduma zilizopo ambazo ni nzuri sana. Naam, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Ubalozi ni Leo, ikikujia moja kwa moja toka ndani ya Ubalozi wa Marekani mtasani Dar es Salaam, tukikuletea wataalamu, wadau wa masuala ya maendeleo, wanufaika wa programu zinazofadhiliwa na serikali ya Marekani, sambamba na fursa zilizopo kutokana na uhusiano na ushirikiano uliopo kati Tanzania na Marekani. Tukiendelea na kuangalia baadhi ya asasi zilizonufaika na ruzuku iliyotolewa hivi karibuni kutoka mfuko wa balozi wa Marekani kupambana na VVU na UKIMWI nchini Tanzania, kwa upande wa Songea, nyanda za juu kusini, asasi ya Social Action Trust SATF wameahidi kubadilisha ustawi wa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na walezi wao, kwa kuwezesha upatikanaji wa huduma bora na thabiti kupitia kuwajengea uwezo na utetezi wa haki zao. Mimi naitwa Beatrice Mgaya, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Social Action Trust Fund. Ni taasisi ambayo sasa hivi ina miaka 22 tangu kuanzishwa, na imeanzishwa kwa ushirikiano wa serikali ya Marekani na serikali ya Tanzania. Leo hii tumekuja kupokea ruzuku ama grant kutoka PEPFA, ambayo itasupporti mradi wetu tunaita Tualinde. Tualinde ni mradi ambao tumeuombea pesa kwa ajili ya kusaidia jamii inayoishi Songea, yani halmashauri ya Nyasa, Madaba na Songea mjini. Na mradi huu kwa kifupi utasaidia watoto katika kujua haki zao, na pia kusaidia familia ambazo zinaishi katika uhitaji, ambazo zinasaidia watoto yatima, na pia kuwafundisha na kuwaeleza haki zao, yani gender based rights, katika jamii hili ambao tunawasaidia. Kwa hiyo mradi huu utakuwa ni chachu katika lile eneo. Sisi tunafanya kazi lile eneo kuwasaidia katika elimu, tukaona hayo mapungufu, ndio maana tukaweza kuomba mradi huu ili kwa ajili ya kusaidia kwa upana zaidi, yani comprehensive support kwa maneno mengine. Taasisi ya FCCS Dodoma nayo itatoa elimu juu ya umuhimu wa upimaji, matibabu, matumizi ya dawa za ART na TLD kwa vikundi vidogo vya wakulima wakiwemo wafugaji, na kuboresha ustadi wa matibabu ya wafanyakazi wa jamii katika halmashauri ya wilaya ya Bahi, kama ilivyoelezwa naye Helmut Nyoni. Nashukuru sana serikali ya Amerika kupitia mpango huu wa PEPFA ambao sasa utatuwezesha sisi kuweza kusaidia jamii ya makundi ya wakulima kupata elimu kuhusu ukimwi, matibabu na dawa mpya TLD. Andiko la mradi ambalo limetupatia ruzuku kutoka PEPFA ni kusaidia jamii za wakulima katika wilaya ya Bahi kupata uelewa wa matibabu ya ART, lakini vile vile kupata dawa mpya ya TLD. Ruzuku hii ambayo tumeipata tutaitumia kwa mwaka mmoja. Kutokana na ruzuku hii, makundi ya jamii ya wakulima
moja yatafaidika kupata elimu ya matumizi ya dawa za ART pamoja na dawa mpya ya TLD. Lakini vile vile tutawezesha wawezeshaji, community health workers, kupata elimu ambayo wao wataitumia kusambaza elimu kwa makundi ya wakulima. Mbali na asasi hizi ambazo tumepata kusikia wawakilishi wake kwa ufupi, asasi nyingine zilizopata ruzuku ni pamoja na Usembassytz, ambayo itaongeza uelewa wa matibabu ya ART na kuhamasisha matumizi sahihi kwa vijana wa kiume na wenzi wao wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Maendeleo kwa wote DEFOA itaboresha ubora wa huduma kwa watu walio na VVU wanaoishi na virusi vya UKIMWI katika vituo vya afya kupitia wahudumu wa afya ya jamii na walengwa wa VVU. Asasi ya kilio cha waathirika na waathirika wa UKIMWI nchini Tanzania kiwauta kitapunguza hatari ya maambukizi ya VVU kwa watu muhimu. Hospitali teule ya wilaya ya Sumve itatoa elimu ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI juu ya matibabu ya ART, matumizi ya TLD na ngono salama kwa watoto wa miaka 15 hadi vijana wa miaka 24 katika shule za mitaa, vituo vya afya na jamii kwa ujumla. Asasi nyinginezo ni pamoja na asasi ya ushirikiano na maendeleo shirikishi PADECO, mwamvuli wa shirika la wanawake na ulemavu UWODO, Shidefa Plus Mpanda, shirika la mabadiliko ya tabia ya vijana Tanzania TAYOBECO, pamoja na klabu ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI ya Katandala KFC. Asante sana kwa muda wako uliotumia kuwa nasi. Bila shaka umepata kufahamu kuhusu asasi mbalimbali ambazo hivi karibuni zimenufaika na ruzuku kwa ajili ya mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI kutoka katika mfuko maalum wa balozi wa Marekani. Kupata fursa zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ambayo ni tz.usembassy.gov. Unaweza kushare, kulike ama kuandika chochote kuhusiana na matangazo haya kupitia mitandao yetu ya kijamii @usembassytz au kutuma ujumbe mfupi kwenda namba 0677-679-339, nasi tutafurahi kupata maoni yako na tutaruka nayo katika kipindi kinachofuata. Naitwa Mohamed Mvumbagu, hadi wakati mwingine, kwa heri.